Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe. Tanzania wanafahamu kwamba ndugu yetu msemaji Manara hivi karibuni alifunga ndoa na mke wake wa pili. Ukuna huku za kunyapia nyapia zinadai kwamba kuna mgogoro mzito unafukuta fukuta na ukija kulipuka. Tusikitike kidogo jamani. Kwa mujibu wa wambea, inasemekana kwamba mke wake wa kwanza anadai talaka ya tatu. Alishapewa mbili wakati ameenda kwao Bagamoyo. Eti ndugu yetu Manara ndio akapiga ndoa ya pili. Inasemekana lakini eti ukuna huku nimejaribu sana kumtafuta Manara sana na hao wake zake, kwa bahati mbaya hawashiki simu. Je, vipi kuhusu baba mkwe, baba Manara, superstar Sande Manara? Sijui atapokea simu yangu, wiki ya pili inamtafuta. Watanzania muona utulivu katika kipindi hiki ambacho tunautafuta ukweli. Hello? Hello, Mr. Sande Manara, shikamo. Maraba, bado school. Ah, salama mzee wangu. Unaendeleaje lakini? Namshukuru Mungu. Nani kakaangu? Ah, mimi bwana mwanao naitwa Sudi Brown. Nani? Naitwa Sudi Brown. Brown. Sudi Brown ni mwandishi wa habari. Habari za siku mzee. Ah, salama mkuu wangu. Sasa mzee wangu, nimekupigia bwana, kuna taarifa nimezikuta huku mtaani, wanasema kwamba manake hadi Manara ameachana na Nahida. Wanasema bwana mzee wetu ameshindwa kweli kuwapatanisha. Taarifa unanipa au manake ndo maswali yenu ya mitandao? Nimekupigia kukuuliza, je, ni kweli wanavyosema watu kwamba busara za mzee Sande Manara zimeshindikana kutatua mgogoro wa ndoa ya mwanae? Hapana bwana, mimi sina swala ya Haji Manara na mkewe. Kama mzazi, kama mzazi mmoja anapenda kuzungumzia masuala ya anapenda kuona masuala mwanae na mke wake wanagombana, na kama wazazi wapo kama watakuwa tatizo. Mara kwa mara baba na mama wanapenda watoto wao waishi kwa amani na kupata pato la watoto. Ukiona kama imeshindikana, basi kwamba wazazi watakuwa wamejitahidi kufanya kufanya mwanae ni vizuri, lakini najua ndoa nayo imepangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna kati mingine unaweza kulifanya hili ukatata mambo haya si hadharani, kwa sababu ya kuwa kila mtu bwana anaona yeye ameonewa au amefanyaki zaidi. Basi na uba ya mapenzi inapokuwa imekwisha inakuwa mvika, lakini sidhani kama wameachana. Mimi nafikiri watakuwa na matatizo tu wanagombana. Basi make tumepata taarifa kwamba Nahida amepewa talaka mbili, sasa akawa analazimisha kuomba apewe talaka ya tatu ili wamalizane kwa hiyo. Wallahi sijui na siwezi kusema kwa uongo, wala mimi siwezi taarifa hiyo. Mimi nachojua ni kwamba wana magomvi, walijibana mpana, wataja kaelewana. Baada ya hapo naenda kwenda kwao, lakini hata talaka najua hajasema, hata sasa mimi taarifa baada ya hapo na sidhani kama ni kweli baada ya talaka. Sawa. Na mzee wangu, wewe katika wakwee hawa yupi unampenda zaidi? Nani? Katika wakwe zako Nahida pamoja na Rubi. Hivyo studio, wewe mtoto wa changa ukaniuliza mimi kweli mapenzi ya wakwe zangu mimi yananihusu kweli? Mimi mapenzi ya si nani anampenda zaidi hapa? Mimi niko nitakosa nitachagua vipi napenda zaidi? Mimi sio loa. Mimi ni baba wa mkwe, zaletiwa mwanamke huyu hapa na pia pale anakuja na shule kutoka Mo mpe Manara. Bwana tabuni tu kumbuke bwana mtenda sana atakuwa sifanyi halali wala dini yangu haniruhusu. Kweli mzee wangu. Dini yangu haniruhusu hilo bwana. Mimi sio loa na wala sikuingilia mambo ya mwanangu, wala mpenda nani au mnampenda nani, wote ni wanangu. Akija mtu mwingine watatu mwanangu, akija wanne mwanangu, akijisha watano ndio hapana, hiyo haramu.
mimi siwezi kuchagua bwana nampenda nani nampenda asiwezi kufanya hivyo. Sawa sawa. Mr. Sande Manara, watu wanamlaumu Haji. Mr. Sande Manara, watu wanamlaumu mwanao Haji Manara kwamba ana upendeleo kwa wake zake kiasi cha kwamba hata akiwa post anakuwa anamtag mke mdogo tu Ruby, lakini akimposti Nahida mke wake mkubwa huwa hamtag kabisa. Hili la upendeleo baadhi ya watu wanasema inakuwa si uadilifu kwa sababu hatakiwi kupendelea hata mmoja, wapende wote kwa kuwapa mapenzi sawa kwa sawa. Mzee wangu unalizungumziaje hili? Hayo bwana mimi hayanihusu mdogo wangu mwanangu. Habari alaya na mlaumu bora mpatilie hiyo mpointi mwenyewe Haji kama mbie kaongea naye ndo tafungua hiyo. Mimi hanuhusu habari nani nampendelea nani kwa hiki nani kwa hiki. Sawa sawa. Mzee wangu vipi Ramadhani inakutreat vipi? Alhamdulillah nafanya mambo mengi ibada kwa Ramadhani hapo tuambia fanya mambo ibada kwa Islam fanya mambo ya heri. Hapa nilipo ni mwatasomu sitaki hata singile jambo lolote lilokuwa litatengwa somo yangu. Ndiyo ndiyo kweli kweli mzee Manara, mimi nimefurahi kuongea na wewe mzee Sande. Asante bwana. Asante sana mzee.